Asante, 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 bwana governor, mama, wakristo wote waliokuwa hapa, ama wale ambao wako hapa, rafiki zetu wote ambao wako hapa, mimi nimekuja kwa huzuni, niko na huzuni mingi sana, na sitasema mengi. Ile nitataka kuambia Wakenya siku ya leo, ni ya kwamba ile serikali tulioko nayo yuko na mawenda wazimu. Na kama wale wenye wako hapa ambao wameungana na wale, waende waambie profesa amesema sisi ni wazimu. Waende waseme sisi ni mawazimu, manake tumeingia ndani yenu. A sane man, mtu ambaye kuna akili timamu. Na kama Mungu amekupatia uwezo wa kuongoza watu, huwezi kwenda kila siku kwa kitu kidogo huko kwa television. Baba, ukiwa hapa kama baba yetu, tuko na wewe, na nitasema hivi. Kuna watu pale ambao wanaimba Raila kila siku. Wanatoa mate mingi sana kila siku kusema tu Raila, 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 Kalonzo, Kalonzo. Watu wa Kamba, for the first time, najua Mkamba ni mkale kwa mshale. For the first time, mtoto wa Kamba, Kalonzo Musyoka, alisimama na baba. Watu walikuwa akisema, hey, Kalonzo anaendanga hivi. This time he stood like a man. Na amewaonyesha kwamba tuko, hata sisi wa Kamba, tulipigania uhuru na mshale. Kweli rongo? Baba, ukiwa hapa, kuna mtu kule ambaye ni namba mbili katika serikali hii. Alikuwa DO. Baba yake alikuwa kati ya wale watu walikuwa naua wale watu wa kupigania Mau Mau. Kila siku Gachagua, mdomo yake baba Martha Wajakoya. Hana kazi nyingine ya kufanya. Alafu amechukua security ya nchi hii. Anaambia wale wengine kwamba rais niwachie tu, nitadili na yeye. Hii kifo ya huyu kijana mdogo, ningetaka Gachagua, semeni Gachagua. Kome, semeni Kome. Ndindi Nyoro, semeni Ndindi Nyoro. Moses Kuria, semeni Moses Kuria. Kimani Ichung'wah, semeni Kimani Ichung'wah. Hao watu na wengine ambao nimetaja, sijataja, ndio wamefanya nchi hii ika Kindiki, Kindiki pia ndio wamefanya nchi hii imekuwa na huzuni kila siku, na hakuna watu wa kuambia. Hao ndio wanafanya watoto wetu wanauliwa. Hao ndio wanasema wanafanya baba iko hapa, na baba ndiye alileta ugatusi na Profesa Kivutha Kibwana. Sijui kwa nini leo umekuwa na kichwa ngumu, ungekaa hapa na mimi ninakuambia, manake wewe ni profesa wangu. Wewe ni mtu mimi napenda, wewe ni mtu umesoma kuliko mimi, na wewe ni mtu mjaziri ambaye anaheshimika ulimwengu mzima. Profesa Kibwana, nitakuuliza jambo moja. Ikiwa baba atakuwa rais wa nchi hii, huwezi kuwa waziri ya baba. Ile heshima tuko na wewe nayo kwako ndio imefanya sisi tuko hapa. Manake wewe, you are the first human being in the world kupigania ubinadamu wa Kenya, na tunakushukuru kwa hiyo. Wacha niendelee kidogo mheshimiwa, manake nimekasirika. Sasa ukiona watu ambao